nafsi yako inanua moto. Natoa roho inanua moto. Natoa pesa yako inanua moto. Natoa tima yako inanua moto. Umetoka kwenye tanuri ya moto. Toka na uhai wako. Toka na hatima yako. Toka na kibali chako. Na Nebukadneza akawainua juu kwa kuwakweza, kwa kuwapandisha cheo, na kupandisha cheo ya kuishi miaka mingi, na kupandisha cheo ya kwenda kumiliki, na kupandisha cheo ya toa za kukumbuka, na kupandisha cheo ya kuwa mwepesi, na kupandisha cheo ya kutokuambiwa tena, na kupandisha cheo ya kuwa huru. Na kuanzia sasa afya yako itengane, afya yako iwe hai, hatua zako zimeumbika tena upya, kibali chako umetoka kwenye moto, nenda kwenye akiba yako, ule chakula chako na kushiba, unywe maji na kiu kukata, nawe uitwe kiongozi jinsi Shadraka, Meshaki na Abednego walivyoitwa viongozi. Lakini Bwana anatukuza jina lako, maana kwa sauti iliyowaingiza baba katika moto, tanuru ya moto, kwa sauti hiyo baba wametoka kwenye tanuru ya moto. Toka kwenye tanuru ya moto na uwe hai tangu sasa, katika jina la mzee wa siku. Na mtu mmoja aseme amen. Kikia Bwana makofi makubwa, sema nimetoka ndani ya tanuri ya moto. Moto uliyekuwa unanitesa. Mtu wa nne ameingia kwenye moto. Moto umekosa nguvu yake. Na hatimaye kwa sauti ya Nebukadneza, nimetoka kwenye tanuri ya moto. Sitakufa kwa wakati huu. Nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Nilale kama mtoto mchanga. Anayenigusa aguse moto wa tanuru. Moto imteketeze. Jinsi moto ilivyoteketeza wale wanajeshi waliowafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na zile kamba zote. Na katika jina la mzee wa siku, na mtu mmoja aseme amen. Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya mzee wa siku.